niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Kenya, ningependa kurudia yale nimesema, kutoa rambirambi zetu kwa mama Janet Magufuli, watoto wake, jamii nzima ya marehemu hayati John Pombe Magufuli, na kwa Watanzania wote kwa kuaga kwa rafiki yetu mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli. Nakumbuka kidhati mara nyingi ambapo tumeweza kukutana na kuongea kuhusu maendeleo ya nchi zetu mbili. Nakumbuka haswa safari yake ya kirasmi ambapo alitutembelea hapa Kenya, na pamoja na yeye tukafungua barabara ambaye tunaita Southern Bypass, na pia kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na akachukua fursa kwenda kumtembelea nyumbani na kutoa heshima zake kwake. Na pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato, na pia nikapata nafasi ya kumsalimia mamake na kuongea naye. Tukalala kwake nyumbani na tukaongea mengi kuhusu nchi zetu mbili, na pia uhusiano wetu kama wanachama wa Afrika Mashariki. Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na nchi ya Kenya tumesimama imara wakati huu mgumu, na wenzetu wananchi wa Tanzania. Nimepata nafasi leo asubuhi kumuongelesha naibu wa rais Mama Suluhu Hussein, na nikampatia pole zetu na nikamhakikishia ya kwamba twasimama pamoja naye wakati huu mgumu, na tutaendelea kushirikiana na yeye na serikali ya Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania mpaka tuhakikishe ya kwamba rafiki yetu mzee wetu tumepumzisha, na tuendelee na huo msimamo alikuwa naye wa kuunganisha wananchi wa Afrika Mashariki. Twasema Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi, na atupatie amani wakati huu mgumu sana. Asanteni sana.